tipo, tinha o bananeiro lá que deu mais energia. Yao itakuwa ya video, the same videos, kwa sababu huwa tunaenda the same routes. So ndio nikaacha kurecord, nikaacha kudownload, lakini nikinunua track yangu sting utadini, kwa sababu nataka niweka tu hivyo nikifikisha maybe 4,000 hours. So ndio nianze kumonetize 1,000 viewers hapa ni hours. 1,000 view ni kwa karibu kufikisha hiyo. Haina shida. Niko na kama 800 subscribers. Tuko na subscribers wangapi? 800. Haya. So basi 200. Wote wale watu wapi? Ah, sini utaja tu. Eh? Ama zote ni zako. Video ni zangu zote. No, subscribe doesn't do it. 800 accounts. 800, sio wengi. Na wale wako na 60,000, 100,000. What? Now we'll look at our subscribers within how long? 1 year. Ile grow haraka. Ikuwe. Unaweka ngapi videos? Inaitwa nini? Kuna wakati nilikuwa naweka every week 3 videos. Inaitwa nini? Nini? 1 mile, take exit 24. Inaitwa, ukiangalia tracking, sikumbuki nimeandika tracking experience, something like that. Na kick distance ya ikari. Taka ikaribia. Na reduce distance. Mafita ikaribia. Rajia nitakuonesha. Nataka ni rekodi hii. Alafu trist niwe na ni download hii. Na ingine niko nao ya bridge ya Washington. Alafu niende kwa, nikienda kwa laptop ni update. Na exit pale mbele. Yeah. Ya opo. Wipo. Yeah. Nifuata tu jini. Najui inaweza kukupeleka. Oh yeah. Sile ni hivyo tu. Kapo na press, mateko. Now take exit 24 on the right.